majina mimi naitwa Andrew Masai. Mimi ndio bwana wa bibi wa Eunice Masai mwenye alikufa. Nimeshughulika na mambo ya postmortem. Nimepata shida bibi alikuwa na askari walimfuruta wakamzizi ikakatika. Sasa tumefanya postmortem. Tumeona damu alikuwa na bleed ndani. Sasa tukaona hawa askari ndio walifanya kusababisha hiyo ajali. Kwa sababu mimi pipi tulikuwa tunaisha hapo hata na kujipa kila siku. Sasa nataka serikali iingilie hapo ndani inisaidie. Kwa majina ni Celeste na Kesa Ngana. Eunice akiwa dada yangu amekuwa mwenye afya akifanya kazi yake vizuri, lakini tarehe 9 wakati maskari walikuja nyumbani wakamshitua, wakaenda na yeye, wakati walienda kumchukua kutoka kwa sel hakukuwa vile alikuwa ameenda. Diposa kesho yake asubuhi alipatikana alianguka na kukufa. Daktari tunamleta amefanya postmortem. Tumeona shida ni kwamba alishutuliwa na misisi ikakatika, tamu ikafunika moyo. Sasa tunaomba serikali iingilie kati na itusaidie. Kwa majina mimi naitwa Emmanuel Were, nikiwa ninafanya na mashirika yasiyokuwa ya serikali, nikiwa mtetezi wa haki za binadamu. Wakati kisa hiki kilipotokea tuliweza kusikia katika vyombo vya habari, lakini ikabidi ya kwamba tuende mpaka mahali ambapo kisa kilitendeka tukaweze kupata ukweli vile ambavyo ulivyokuwa na vile ambavyo jamii vile ambavyo imesema. Ilikuwa tarehe 9 lakini sisi tulifika huko tarehe 11, tukaweza kuchukua nakala zetu na baadaye kuweza kutumia mashirika yale tunafanya nayo kazi ili ikaweze kutusaidia na daktari ambaye amekuja kusimamia mambo ya upasuaji, na vile vile tukaweza kuchukua hatua tukajua ya kwamba tutaweza saidiana aje na familia, kwa sababu imekuwa ni kifo ambayo ilikuwa ya ghafla. Na tunangoja ripoti ya daktari, tayari imetoka, tunajua ya kwamba tunaweza kushare na shirika letu ambalo tayari ameshare, alafu baadaye tukaweza kufuatilia na kuandika ripoti, kwa sababu hakikuwa ni kifo ambacho tunasema ya kwamba ilikuwa tu ni kawaida, ni ile hali ambayo huyu vile ambavyo alivyoshitumiwa na akaweza kupelekwa mpaka korokoroni, alipotoka huko hakuweza tena kuendelea kuwa na uhai wake. Kwa hivyo sisi tunasimama pamoja na familia kama mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, tunatetea haki za binadamu na tunasema ya kwamba ukweli ukaweze kubainika na baadaye watu wote wakaweze kuwa wanaona ya kwamba wamepata uhuru wao ama wamepata justice. Hiyo ndio tunaomba kwa ajili ya familia, na tutasimama pamoja na familia mpaka tufike mwisho ya kesi hii.